Bwana Yesu asifiwe. Namshukuru Mungu kwa ajili ya neema ambayo ameachia siku ya leo, kwa namna ambavyo amezidi kutubariki. Nashukuru pia kwa neema ambayo ametupa kwanza mafundisho ya neno la Mungu, ambayo naamini yatatubadilisha fikra na yatatusogeza zaidi katika kumjua Mungu na kukua kiroho na kuwa wakamilifu katika roho na mwili na nafsi. Kwa hiyo Mungu ni mwaminifu sana, na wakati naanza kuanza hili somo, basi nacho nimshukuru Mungu kwa ajili ya baraka hii. Bwana Yesu, nakushukuru kwa ajili ya neema yako ambayo umeachia siku ya leo. Asante kwa maana umetupa kibali cha kujifunza kwa habari ya kushinda hofu na hukumu. Utatusaidia, utatuongoza kufika katika levo ambayo umekusudia kwa ajili ya utukufu wako. Tambariki mtumishi wako anayesikiliza. Roho Mtakatifu, ukaachilie roho ya mafunuo, ukaachilie roho ya kubadilishwa fikra, ili nafsi zetu zikabadilike na tukaweze kukujua wewe zaidi vizuri kwa ajili ya utukufu wako. Naomba na kushukuru katika jina la Yesu, amen. Basi leo tutaanza somo linaitwa kushinda hofu na hukumu. Na mimi ni Samuel Kamoyo. Kwa neema ya Mungu, Mungu amenipa nafasi ya kukuletea hili somo. Na nimefundisha pia masomo mengine. Unaweza kupita kwenye account yangu ya Audio Mark na account yangu ya YouTube. Utakuta baadhi ya masomo ambayo nimefanya muda wa nyuma. Lakini leo ni siku nyingine ambayo Bwana ametupa, nasi tunaifurahia kwa sababu ya kitu ambacho Mungu anaenda kutufundisha. Somo letu ni overcoming fear and condemnation, au kushinda hofu na hukumu. Na tutaanza moja kwa moja, na lengo la somo hili ni kukusaidia wewe kuweza kushinda kila aina ya hofu kwenye maisha yako. Kwa hiyo nitazungumzia namna ya hofu mbalimbali, lakini namna ya kushinda hizo hofu mbalimbali ambazo yamkini tunakutana nazo. Lakini nitaanza kwanza na ile hofu ya kusogea mbele za Mungu, hofu ya kumwendea Mungu, hofu ya kuja mbele za Mungu na kumweleza nini unahitaji, na kwa kama mtoto wake kukaa karibu naye. Mwenyezi asifiwe. Kwa hiyo nitaanza kwa kusoma andiko la kitabu cha Mwanzo. Twende wote kwenye kitabu cha Mwanzo sura ya pili mstari wa 17. Hapa utaona chanzo cha hofu kimetokea wapi. Mwanzo 2:17. Ukisoma sura ya pili yote, ni sura ambayo Mungu amemaliza kufanya umbaji, basi anamweka Adamu bustanini ili apate kuilima na kuitunza. Sasa ukiangalia kuanzia mstari wa 16 mpaka 17, tusome miwili hiyo. Anasema Bwana Mungu akamwagiza huyo mtu akisema, matunda kila mtu wa bustani waweza kula, walakini matunda ya mti wa ujuzi wa mema na mabaya usile, kwa maana siku utakapokula matunda ya mti huo utakufa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa tunaona hapa namna Mungu ambavyo anaongea na Adamu, anamwambia unaweza kula matunda ya kila mti katika bustani kasoro mti wa ujuzi wa mema na mabaya. Na anamwambia kwa maana siku utakapokula mti huo utakufa. Kwa hiyo haya yalikuwa ni maelekezo ambayo Mungu anampa Adamu kwa namna ya maelekezo ya usifanye kitu fulani. Fanya kila kitu hiki, lakini usifanye kitu fulani. Kwa hiyo ilikuwa ni maelekezo. Lakini sasa ukija kwenye sura ya tatu ya Mwanzo, na kuanzia mstari wa kwanza unakutana na adui shetani, kwa mfano wa nyoka, anaongea na Hawa kwa habari ya kitu hicho hicho. Na nitasoma kwenye mstari wa kwanza mpaka wa nne sura tatu. Basi nyoka alikuwa mwerevu kuliko wanyama wote wa mwitu aliowafanya Bwana Mungu. Akamwambia mwanamke, ati hivi ndivyo alivyosema Mungu, msile matunda ya miti yote ya bustani? Ilikuwa ni swali. Mwanamke akamwambia nyoka, matunda ya miti ya bustanini twaweza kula, lakini matunda ya mti ulio katikati ya bustani Mungu amesema msiale, wala msiaguse, msije mkafa. Kwa hiyo ilikuwa ni maelekezo yale yale ambayo Mungu alimpa Adamu, kwamba mkila mtakufa. Lakini nyoka akamwambia mwanamke, hakika hamtakufa. Umeona hicho kitu? Hakika
hamtakufa, kwa maana Mungu anajua mkila mtakuwa kama yeye, mtafumbuliwa macho, mtakuwa mkijua mema na mabaya. Kwa hiyo baada ya msaada tunajua farm story kwamba Hawa akachukua tunda akala, baada ya kaja mumeo akampa na akala. Alafu msaada wa 8 anasema kisha wakasikia sauti ya Bwana Mungu akitembea bustanini wakati wa kupunga jua. Adamu na mkewe akajificha kati ya miti ya bustani Bwana Mungu asiwaone. Kwa maana kwanza mwanadamu anaanza kujificha mbele za Mungu. Kwa nini anajificha? Bwana Mungu akamwita Adamu, kwa wapi? Akasema nalisikia sauti yako bustanini nikaogopa. Kwa maana kwanza mwanadamu anaanza kuogopa. Maana anasema nikaogopa kwa kuwa mimi ni uchi nikajificha. Kwa maana kwanza tunamwona mwanadamu anaogopa kwa sababu ya kitu alichokifanya. Umeona? Kwa hiyo kitu ambacho mwanadamu alikifanya, alienda kinyume na sheria ya Mungu na maelekezo ya Mungu. Kwa sababu kipindi hicho kulikuwa hamna sheria ambayo imeandikwa. Kwa hiyo namna ambavyo maelekezo ya Mungu aliyatoa haya na namna ambavyo Adamu hakutia hiyo maelekezo, moja kwa moja akafungua mlango kwa mara ya kwanza kwa dhambi kuingia katika mwanadamu. Kwa mara ya kwanza mwanadamu kwenye roho yake anapoteza ile picha na sura ya mfano wa Mungu kwa dhambi kukaa ndani yake katika roho yake. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo aamini dhambi inapata nafasi ya kuingia ndani ya mwanadamu. Dhambi inapata nafasi ya kukaa ndani ya mwanadamu. Utakuja unielewa baadaye ninaposema kwa nini dhambi inapata nafasi ya kukaa katika roho yako. Katika roho ya mwanadamu yote anayezaliwa ndio tunaita asili ya dhambi. Kwa hiyo baadaye sasa hii asili ya dhambi ndo na kumkumbuka Mungu alimwambia mkila tu utakufa. Kwa hiyo moja kwa moja alivyokula ile tunda, kufa kwa Mungu alikuwa anazungumzia hapa ni kufa kiroho, ni kutengwa na yeye. Maana Mungu achangamana na dhambi. Kwa walivyotenda dhambi wakatengwa na Mungu. Kwa wakafa. Kwanza ndio kifo kimeanzia hapo kabla kifo cha physical. Wakatengwa na Mungu. Umeona? Kwa hiyo hiyo ndio maana Mungu alisema mtakufa. Kwa hiyo kule kufa kutengwa na Mungu ndio kukapelekea kuogopa Mungu alivyokuja. Umeona? Kwa sababu kutengwa na Mungu alianza kutengwa rohoni. Na hapa nilipata jana ufunuo wakati natafakari kwamba kumbe unaweza kuwa mbele za Mungu afu umetengwa na Mungu kiasili. Yaani unaweza kwenda kanisani, unaweza kwenda katika uwepo wa Mungu mahali popote na bado usiweze kuconnect kwa sababu ndani yako wewe umetengwa na Mungu. Aidha kuna hiyo roho yako ambayo ni kwa kila mwanadamu aliyezaliwa, kwenye nafsi yako, yamkini wewe ni Mkristo, mawazo yako na nia yako visiwe connected na mahali hapo, hata mwili wako, namna ambavyo umejiposition, namna ambavyo maisha yako yanakuwa, inaweza kukutenga kabisa na uwepo wa Mungu. Japo unaweza kuwa ndani ya uwepo wa Mungu. Kwa hiyo Adamu alitengwa na Mungu, japo bado alikuwa Edeni, alitengwa na Mungu. Na sio kama Mungu ndo alimtenga, yeye mwenyewe alijisogeza mbali na uso wa Mungu kwa ile dhambi. Ile dhambi ilimfanya asogee, na matokeo yake sasa ambayo tunasemaga hivi, kufa maana yake ni kutengwa na Mungu. Matokeo ya kufa au matokeo ya kutengwa na Mungu ndio hofu na hukumu. Sasa ile dhambi ilipotokea, moja kwa moja ile sheria ya Mungu ambayo Mungu alikuwa amemwambia Adamu ikamhukumu mwanadamu. Na ilivyomhukumu mwanadamu kwa sababu ya kufa kwake, kufa ndo kumeanza kutengwa na Mungu. Hukumu ikaja kwa sababu ya kile kitu ambacho Mungu alisema kwamba mtakufa. Na hukumu ilivyokuja ikamtengenezea mwanadamu mazingira ya hofu. Kwa hiyo hukumu na hofu au kuogopa ni matokeo ya kufa. Na chochote kile ambacho tunakiita matokeo ya kufa ni mauti. Bwana Yesu asifiwe. Kwa ukiona kwenye Biblia neno mauti ni matokeo ya kutengwa na Mungu, ni matokeo ya kufa. Bwana Yesu asifiwe. Maana anasema mshahara wa dhambi ni mauti. Mshahara wa dhambi maana yake matokeo, end result ya dhambi huwa ni mauti. Kwa mfano wa mauti sasa ndo hofu, ndo hukumu, ndo matendo ya mwili, yote hayo ni mauti. Nguvu ya mauti juu yetu kwa sababu ya kufa au kutengwa na Mungu. Kwa tunaona Adamu anaanza kuogopa. Adamu anaanza kuogopa kwa mara ya kwanza. Na Mungu anamuita uko wapi? Anasema niliogopa na maana nikajificha kwa sababu niko uchi. Mungu anamwambia nani alikwambia uko uchi? Kwa kumbe kuna vitu ambavyo mwanadamu unaweza kujikuta umevifanya ambavyo Mungu hajakuelekeza. Moja kwa moja ukishavifanya bila Mungu kuelekeza,
nafsi yako inakuja kupata hukumu mbele za Mungu. Na mwisho siku nafsi yako ikipata hukumu mbele za Mungu, unaanza kuogopa uwepo wa Mungu. Kwa watu wengi sana leo wanaogopa uwepo wa Mungu. Wanamogopa Mungu. Sasa nikija kwenye upande wa achana na watu ambao hawajamwamini Kristo. Kwa sababu wao hawa yani niseme wale ambao hawajamwamini Kristo ambao hawajampokea Yesu moja kwa moja kwa sababu nafsi zao zimefungwa. Hawezi hata kumjia Mungu kwa sababu washatengwa na Mungu. Umeona? Lakini nikizungumza na Mkristo ambaye ameokolewa, ambaye amerudishiwa ile picha ya kiungu na sura ya mfano wa Mungu kwa sababu ya Kristo. Maana Biblia inasema roho za roho kwenye kitabu cha Yohana kwamba mwili ni mwili lakini kichozaliwa na roho ni roho. Kwa Roho Mtakatifu anatuzaa mara ya pili ndani ya Kristo katika roho na kurudisha ile sura na mfano wa Mungu. Kwa hiyo sasa ukimzungumzia Mkristo ambaye ameokoka, roho yake ndiyo imeshakombolewa na kifo na mauti, ila nafsi yake bado ina shida. Na mimi lengo langu hapa ilikuwa ni kudili na Mkristo, kwa sababu kama hujamwamini Kristo moja kwa moja hautaweza hata kumwendea Mungu kabisa, licha tu ya kuogopa uwepo wa Mungu kwamba siwezi kwenda mbele za Mungu na yani sijisikii raha kwenda mbele za Mungu. Ndio kitu ambacho nakizungumzia hapa, kwa sababu mtu ambaye sio Mkristo moja kwa moja hiyo kitu hana kabisa, kwa sababu nafsi yake imefungwa moja kwa moja, hawezi hata kumfikiria Mungu. Lakini mtu aliyemwamini Yesu ndiyo anamfikiria Mungu, ndiyo atenda kanisani, lakini bado anaweza akatengwa na Mungu kwa sababu ya nafsi yake, kwa sababu ya mawazo yake, kwa sababu ya namna anavyoweka, namna mtazamo wake ulivyojengeka kwa habari ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hicho ni kitu cha msingi ambacho tunazungumzia kwa habari ya Mkristo. Kama hujapata nafasi ya kumwamini Kristo, jua fikra zako zimefungwa. Yaani licha tu ya kumwogopa Mungu ile kikawaida kwamba unajua Mungu Bwana ni Mungu Bwana, mwacheni Mungu. Kwa hiyo ndicho tunachozungumzia, utaogopa hata kwenda mbele za Mungu sababu unajua Mungu ni Mungu na wewe umetengwa na dhambi zako. Lakini ukishaelewa wewe ni nani ndani ya Kristo, unaweza kusogea mbele za Mungu hata kama ulitenda uovu. Unaweza kusogea mbele za Mungu, Mungu akakusamea akakutakasa kama ulikuja ukoka, na kama umeokoka maana yake unaweza kusogea mbele za Mungu na fahamu zako na fikra zako zikibadilika, itakusaidia wewe kuwa karibu sana na Mungu. Lengo la somo hili litakusaidia sana kujenga ukaribu na Mungu, intimacy na Mungu, intimacy na Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo lengo kubwa la somo letu ambalo tutatembea nalo kwa pati sio nyingi, pati tatu ambazo tutakuwa nazo kuweza kuona namna ambavyo Mungu anasema nasi kwa habari ya hofu. Kwa hiyo katika session inayokuja nitazungumzia sasa, babu kwa sababu nimelenga sana wa Kristo. Kwa hiyo mtazamo kwa sababu dhambi ilipozaliwa ndani ya mwanadamu kwenye roho yake moja kwa moja ikatengeneza na fikra ya mwanadamu. Kwa hiyo wakati tunaokolewa roho inabadilishwa, roho inaokolewa, lakini nafsi inabidi ibadilishwe, mitazamo yako inabidi ibadilishwe, namna unavyofikiri inabidi kubadilishwe, namna ambavyo unaona inabidi kubadilike. Umeona mtazamo wako, nafsi yako, ili uweze kutiisha mwili, kwa sababu nafsi yako ukiona sawa sawa na roho yako, kutii mwili ni rahisi sana. Kwa Mungu atusaidie katika hizi siku ambazo tunazo kuweza kudadavua hichi kipengele vizuri, namna ambavyo tunaweza tukawa huru na hofu ili tuweze kumwabudu Mungu wetu vizuri kwa ukamilifu wote na kwa ustawi wote ambao unatakiwa kwa nguvu ambazo Mungu ameweka ndani yetu. Tusiwe tena watumwa wa hofu ya dhambi, watumwa wa hofu ya dhambi. Kwa dhambi inaleta hofu ambayo tunaanza kumwogopa Mungu, ndio baadaye sasa kuna hofu za nyingine zinazidi kuzalishwa, hofu za kufanya vitu vikubwa kwa ajili ya Mungu. Kwa hiyo pia ni matokeo ya dhambi. Tutakuja kuiangalia na yenyewe namna ambavyo hofu mbalimbali duniani zinatuzuia kufanya vitu vikubwa. Biblia inasema wale walio na hekima ya Mungu watatenda kwa hodari. Wale ambao wako ndani ya Mungu watafanya mambo makuu. Kwa hiyo tutaangalia namna huko mbele ambavyo Mungu anatuelekeza tufanye, tujadiliane pamoja kwa habari ya kuondoa hofu kabisa maishani mwetu, ili tuweze kutenda vitu kwa ujasiri, ili tuweze kutenda vitu kwa utimilifu wote wa nguvu za Mungu ambazo anatuelekeza. Kwa lazima mtu majasiri mbele za Mungu, lakini pia majasiri ya kukutana na changamoto mbalimbali. Lakini leo nimeanza na msingi wa namna ambavyo unaweza kuwa majasiri, namna ambavyo hofu imekuja na Kristo amekuja kutukomboa na hiyo hofu kwa kuja kufa msalabani, ili kuturejeshia ile picha na sura ya Mungu ambayo tulikuwa nayo mwanzoni. Ile asili ya Mungu ambayo ilikuwa imepotea ndani yetu, basi Kristo amerudisha. Basi kwa mantiki hiyo it means tumeokolewa. Basi kwenye session ya pili nitaanzia hapa, namna ambavyo Kristo ametuokoa, namna ambavyo Kristo ametukomboa ili
tuweze kutembea katika upya wa maisha. Asante Roho Mtakatifu, na kushukuru kwa neema yako. Bariki mtumishi wako aliyesikia siku ya leo. Neema yako ikazidi kumfunika, neema yako ikazidi kumsaidia kuelewa. Mbariki katika siku yake, mpe wakati mwema, mpe kufunguka fikra na mtazamo, roho yake ikawa activated, akajue nini amepewa, akajue ni nani kwa ajili ya utukufu kwako. Ni katika jina la Yesu. Amen. Mungu akubariki sana kwa kusikiliza. Rahibu tena katika wakati mwingine.